una pole pole Joe utamwaga. Ona. So sweet. So sweet. Sasa umeleta hiyo hiyo ni ya nini huyo? Kwani mama pia yetu ilikuwa hivi. Ilikuwa hivi. Ile nyingine. Mama pia ile nyingine ilikuwa. Hebu niona Gladys. Eta kwa kwa. Eta ni. Ah. Kura kwa pale. Kwa hiyo kitu. Ndio sisi tu sisi tunakula gesto tunakula. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. You married a pull and a pull of pull a middle. I can do to me. A pull a middle. Panyan, he become a pull and motor. I'm not going to get a pull. I'm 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 going to get a pull.
Mimi sijakula. Nini naisha? Oh, zikunisha mingi. Angaliwe. Mimi mingi. Angaliwe. Kurani kama mmenyamaza. Hebu nione kwani mkibe inaisha? Mkibe. Hebu niwekee kadi. Usijaribu kuniwekea mingi. Kadogo tu. Kadogo. Utaki mingi. Shika mama.
Kadogo tu kamwisho. Apaja wacha tena. Sio hivyo. Kadogo mingi. Kale. Kadogo mingi. Unajua ni mwasa. Kadogo mingi. Sitaki kukula mingi. Ongeza ya tu kadogo. Kadogo. Unajua ni ya watoi. Usimalize. Usimalize ni ya watoi. At least kaba. Kadogo. Kama. At least. Kaba ako kadogo. Sababu ni ya watoi isiishe. Mama kule hiyo kuingia nayo live pana. Yesu ya kuingia live ile nyingine ndio ya kuingia. Kisa kwa nini? Ni yetu. Gani? Hiyo. Yako ni ile pana. Nimesha. Kuoke kama maji unakunywa. Kwa lambe uneka kama maji unalamba. Na mbele hiyo kiria. Jiani ni mila. Ebura cha hiyo milo na huku tu isikuliwe na kule pia tukiona. Ora tá aqui, eu quero olhar mais vizuri. Na vai.